بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إخوة في الله، أوصيكم ونفسي المذنب بتقوى الله تعالى وطاعته. وكوا سيسي صوت وبين سعيدي كموامريشا من هي نفسي كويا فانيا مبايا سمبابا لكم كتازا كويا فانيا ليكوا مزوري niusie nafsi yangu kwanza kumcha Allah tabaraka wa taala, pia kuiusia nafsi yako wewe unayenisikiliza, nawe umcha Allah tabaraka wa taala. Uchache wa kumcha Allah tabaraka wa taala ni kujitahidi kwa kadiri uwezavyo uonekanwa maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala ametaka uonekanwe, pamoja na kutoonekanwa maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala amekutaka usionekanwe. Fattaqullaha mastata'tum. Ndugu Waislam, qala Ibn Kathir: جعل الله تعالى الناس أربعة أقسام، منهم من يعطيه البنات، ومنهم من يعطيه البنين، ومنهم من يعطيه النوعين الذكر والإناث، ومنهم من يمنعه هذا وهذا فيجعله عقيما لا نسل له ولا ولد. لو توانسنا ما سنقوم زهايا يا ابن كثير يا نيوسيم ام جواني وواتك كما كنت من وامتزامه wa kuwa na familia au kutokuwa na familia, kwa maana ya kupata kizazi au kutopata kizazi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewagawa watu katika makundi manne. Kundi la kwanza man yutihi albanat, kuna ambao Allah tabaraka wa taala anawajalia watoto wa kike tupu. Wa minhum man yutihi albanin, lakini kuna anaowajalia Allah tabaraka wa taala watoto wa kiume tupu. Wa minhum man yutihi nawaini dhakara walinath, na kuna anaowapa Allah tabaraka wa taala aina zote mbili za watoto, kwa maana wanamume na wanawake. Wa minhum man yamnauhu hadha wa hadha fayajaluhu aqiman la nasla lahu wala walad, na kuna anaowanyima Mwenyezi Mungu watoto wa kiume na wa kike, lakini anawafanya kuwa ni tasa au wagumba wasiokuwa na mtoto wala kizazi. Katika dunia vyovyote utakavyokuwa, hutosalimika na moja ya hali hizi nne, kama Allah tabaraka wa taala atakupa watoto, basi imma wanaweza wakawa ni watoto wa kike watupu, au wanaweza wakawa ni watoto wa kiume watupu,
au wanaweza wakawa ni watoto mchanganyiko kwa maana wa kiume na wa kike, au inaweza Allah tabaraka wa taala akawa amekadiria usiwe na watoto. Wayajalu man yasha wa qima innahu alimun qadir. Maelezo haya Allah tabaraka wa taala ameyazungumza katika suratu Shura aya ya 49 mpaka ya 50. Allah anasema lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu anasema لله ملك السماوات والأرض, utawala wa mbinguni na ardhini ni wa Allah. Allah يخلق ما يشاء, anaumba Allah anavyotaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah anampa anayemtaka watoto wa kike watupu. Wayahabu liman yashau dhukur, na Allah anampa anayemtaka watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukarana wa inatha, au Allah huja akamchanganyia mtu watoto akawapa jinsia zote mbili, jinsia ya kiume na ya kike. Wayaj'alu man yashau aqima, lakini pia Allah humfanya anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, Allah ni mjuzi lakini pia ni mwenye mipangilio. Allah ni mjuzi na mwenye mipangilio, au mjuzi na mwenye kukadiria. Yeye ndiye anayekadiria kwa namna anavyotaka, kwa kumtazama yule anayetakiwa kukadiriwa. Balasa vishadidi jamii tulokuwa nayo, kuna watu wamejalia kuwa watoto ni watoto fulani tu, na wasiokuwa watoto hao si watoto. Lakini kuna watu pia wanahisi kutokuwa salama, au wanahisi kuonekana kuwa wametupika kama wataingia katika kundi la wale ambao Allah tabaraka wa taala amewakadiria wasiwe na watoto. Leo ukipata watoto wa kike watupu, maana yake Allah tabaraka wa taala ndo ameona hao watoto ndio watakaokufaa, kaona ndio watoto ambao wewe utafaidika nao, na huenda wao pia watafaidika na wewe. Kinachotakiwa uridhie kuwa hao ndio watoto alokukadiria Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ikitokea Allah amekupa watoto wa kiume watupu, uridhie uone kuwa hao ndio watoto aliona Allah tabaraka wa taala kuwa wana maslaha na wewe. Huenda wakakulea na huenda wakafaidika pia na malezi yako na walea wao. Lakini Allah tabaraka wa taala pia ikitokea amekupa wote wawili, pia ufurahikie, kwa kuwa Allah yeye ndiye alim, ndo mjuzi lakini pia ndo kadir. Yeye ndiyo muweza wa upangiliaji, ameona apangilie vile. Lakini sambamba na ya mwisho, ikitokea kuwa Allah tabaraka wa taala amejalia mmoja wetu kutokuwa na watoto, pia aridhike na aone kuwa hayo ndiyo makadirio ya Allah aloyakadiria kwa huyo kiumbe.
Maksudio ya aya hii Allah tabaraka wa taala anachotaka tufahamu, alla yaghtarra al-insanu bima malakahu min al-mali wal-jahi wa an ya'lama anna al-kulla milku Allah wa biyadihi maqalidu at-tasarrufi fi as-samawati wal-ard yu'ti wa yamna'u لا راد لفضله ولا معقب لحكمه. الله نتاكا منادام أسدنغنيك كوكيل أليكو كيميليك إما كما كتاكوا نمالي أو كما تاكوا مملكيش وانا الله كيتو كناتو يتو حشما نحشما inaweza ikawa heshima inayosababishwa na mali, kuwa wewe ni bosi, lakini pia heshima inaweza ikasababishwa na kizazi, kwamba Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba, Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba mdogo, au Mungu amekupa heshima ya kuitwa baba mkubwa, au Mungu amekupa heshima ya kuitwa shangazi, Mungu amekupa heshima ya kuitwa mama mdogo. Usione kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivi kakuona wewe ndio unafaa. Alla yaghtarra al-insanu bima malakahu min al-mali wal-jahi. Asidanganyike mwanadamu kwa kile alichopewa, ima ni mali au heshima, akaona yeye ndiye na wasio kuwa yeye basi sio katika maisha haya tulokuwa nayo. Katika upande wa uzazi, kuna watu wanaopewa heshima na Allah tabaraka wa taala na wengine wakanyimwa heshima zile. Lakini wale walionyimwa heshima zile, mara nyingine hutokea watu wanaowazunguka wakataka kuingilia yale mahusiano ya ndoa na kutaka kuyaharibu, eti kwa sababu yule aliyeolewa na ndugu yao au yule aliyomuoa ndugu yao, Allah tabaraka wa taala hajakadiria kupatikana kizazi kupitia yeye. Anasahau kuwa lillahi mulku samawati wal ardhi, kwamba ufalme na utawala wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yasha, Allah yeye ndiye anaumba anachokitaka na anavotaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah anampa anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukarana wa inatha, au Allah wakati mwingine huwachanganya watoto wakawa jinsia zote mbili, jinsia ya kike na ya kiume. Wayajalu man yashau aqima, na Mungu humfanya tasa au mgumba amtakaye. Kwa hiyo akionekana mtu hajabaktika kuwa na kizazi, ima kushika mimba au kumpa mtu mimba kwa maana ya ujauzito, asishambuliwe na jamii kwa kuonekana kuwa yeye eti ile kasoro ni ya kwake, bali aone yule alopata mtihani ule kwa kupambana na mtu ambaye Mwenyezi Mungu kapa mtihani wa kutokuwa na mtoto, aone kuwa Mwenyezi Mungu amemtakia vile na ana makusudio yake. Leo kuna baadhi ya ndoa katika jamii zetu zinavunjwa na mama wakwe, eti kwa sababu mkaa mwana hajapata mtoto. Lakini kuna ndoa pia zinavunjwa na mashangazi, eti kwa kuwa mkaa mwana hajabahatika kupata ujauzito. Na kuna ndoa pia zinasababishwa zivunjike na mawifi, muda mwingine mashemeji, eti kwa sababu shemeji hajapata mtoto au hajapata ujauzito kwa sababu ya kupata mtoto. Ndugu Waislamu wasikilizaji,
Tumuogope sana Allah tabaraka wa taala na tumuachie kazi yake ya uumbaji. Tukubali makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwamba hakuna atakayetaka na likawa alolitaka ila mpaka Allah tabaraka wa taala alitake hilo alolitaka mtu kuwa ndo litakuwa. Tuone kuwa aliyepata watoto hakutumia ujanja wake, na tuone pia aliokosa hakukosa kwa sababu ya ujinga wake. Tuone yote ni kwa makadirio ya Allah tabaraka wa taala. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة في الله، أوصيكم ونفسي المذنب بتقوى الله تعالى وطاعته. Niendelee kuyusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kukuhusia ndugu yangu muislamu unayenisikiliza, nawe mche Allah tabaraka wa taala kwa kujitahidi kwa kadiri uwezavyo uyatekeleza alokuamrisha Allah tabaraka wa taala uyatekeleze, na ujitahidi pia kwa kadiri uwezavyo utoyatenda na kuyakimbia yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekutaka uyakimbie. Hutuba ya leo tumekusudia tukumbushane hali za wanadamu katika uzazi, kama alivyozieleza Ibn Kathir kwamba hali za watu katika hali ya uzazi ni moja ya hali nne. Minhum man yutihi albanati, kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala anawajalia watoto wa kike watupu. Na hii hali, ndugu yangu muislamu, kwa zama hizi za leo, usione kwa kupewa watoto wa kike eti wewe peke yako ndio umeonewa. Umepewa watoto ambao au huenda wewe hukuwahitaji katika maisha yako, au hukuwatamani, au ulitamani watoto wa kiume, lakini Allah amekupa watoto wasiokuwa wa kiume, kwa maana ya watoto wa kike. Leo hujui ni nani katika maisha atakusaidia, hujui ni nani katika maisha yako atakulea, bali huenda mtoto wa kike unayemuona kutokuwa na faida ndio mtoto anayeweza kusimamia malezi yako na akasimamia heshima yako ya ubaba, na wewe ukaona kuwa kweli ulizaa kwa kuwa na yule mtoto wa kike. Pamoja na kuwa watu wameonelea kuwa watoto eti wenye manufaa tu ni watoto wa kiume, kwa kuwa wao ndio wachakarikaji, wao ndio wapambanaji, wao ndio watafutaji wa maisha. Fikra hizi si sahihi na si fikra za kuweka katika akili zetu, bali tuone kuwa mtoto ni mtoto. Yeyote atakayetupa Allah tabaraka wa taala
tumkumbatie na tumuone kuwa ni neema kwetu. Kwani wapo ambao wanatamani wawapate hata hao watoto wa kike, lakini Allah tabaraka wa taala hajawapa hao watoto wa kike. Lakini tutoe fikra hizi za kuwaona watoto wa kike hawafai, kwa kuwa ni fikra za wale wasiokuwa na dini, na ni fikra za watu wasiokuwa na mafundisho. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa sallam anakuja, amewakuta watu katika zama zao, mtoto wa kike akizaliwa watu huona kama wamepata nuksi. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, ilikuwa akipewa habari baba wa familia kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake ulikuwa unageuka kuwa mweusi anakasirika. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, wazia wakati ule ule aliopewa habari kuwa kuna mtoto wa kike amezaliwa nyumbani kwake, alikuwa anajisikia vibaya na anajificha kwa watu kutokana na mtoto mbaya kwa fikra zake aliopewa habari zake. Na alikuwa anajiuliza moja ya mawili, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, aishi naye achekwe kuwa kazaa mtoto wa kike, au amfukie amzike akiwa hai. Ala saa ma yahkumun. Allah anasema jamani, ni hukumu mbaya mno hizi walizokuwa wanazichukua hawa watu. Tujitahidi kuwapenda watoto wetu hata wakiwa wa kike, tuwaone kuwa ni watoto aliotukadiria Allah tabaraka wa taala. Lakini kundi la pili, wa minhum man yu'tihi albanin, kuna watu wanajaliwa watoto wa kiume, lakini wapo wanaopewa watoto wa kiume wakageuka kwao kuwa adhabu na sinema, pamoja na kuwa waliwasherehekea sana walivyopigiwa simu kuwa amezaliwa mtoto wa kiume, walifurahi na kusema wamepata majembe. Lakini maalasafi yale majembe hubadilika yakawa ni majembe ya kuwalima wao, na si majembe tena ya kulima pengine wao wakafaidika. Leo kuna watu wanapigwa na watoto wao wa kiume. Leo kuna watu wanaombewa wafe na watoto wao wa kiume. Mtoto keshakuwa muhuni, ni mtoto wa mtaani. Mtoto anavuta vya kuvuta, anakunywa vya kuvinywa. Inafikia mahala anamuuliza baba yake kwamba dingi utakufa lini. Si hivyo tu, wengine wapo anaona awe sababu ya kummaliza mzee wake ili apate kurithi vile alivyokuwa navyo mzazi wake. Kwa hiyo tusifurahikie tu kwa kuwa na watoto wa kiume, tuone kuwa mtoto yeyote ni mtoto, lakini awe katika maadili yaliyokuwa mazuri. Wa minhum man yu'tihi nawaini, kuna watu Allah tabaraka wa taala anawapa aina mbili ya watoto na wafurahikie hivyo hivyo. Lakini wa minhum man yamnauhu hadha wa hadha fayaj'aluhu aqiman la nasla lahu wala walad, kuna wengine Allah tabaraka wa taala anawafanya kuwa wagumba, anawanyima watoto wa kike na anawanyima watoto wa kiume, anawafanya wawe hivyo hivyo, hawana watoto wala kizazi. Hawa nao wafurahikie hali hii, waone kuwa Allah tabaraka wa taala kuna alivyo waepushia. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kuhusiana na kile alichokichunga. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ikitokea amekunyima watu wa kuwachunga, maana yake khaffafa anka alhamla au alhimla, kakupunguzia cha kubebwa au mzigo wa kubeba, amekuondolea masaa ili ya kuulizwa.
kwamba thumma la tusalunna yawmaidhin anin na'im, neema hiyo ya watoto utaulizwa nayo, watoto wako uliwalea vipi, watoto wako waliishi vipi, watoto wako uliwaandalia maisha ya namna gani katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo tuone kwamba hali hizi zote zipo na ni hali za kawaida kwetu, na kila mtu asherehekee hali aliyokuwa nayo na aifurahikie, kwa kuwa ndo mashia, kwa maana matashi ya Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine, Allah tabaraka wa taala, Allahu ya'lamu ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayejua vinavyopatikana katika mafuko ya uzazi ya kina mama. Mwenyezi Mungu anajua huyu atazaliwa lini. Pia anafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu atapitiliza siku zake katika miezi tisa, mwingine atakuwa chini ya miezi tisa. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Kila unachokiona kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala kina mpangilio maalum na kina muda maalum. Kwa hiyo pia tusilalamike ima kwa mwanamama yeyote kuona kwamba amechelewa kuzaa mtoto wake, kwamba ametaabika sana mpaka kafikia anachoka sasa analalama anasema maneno mabaya. Na asilalamike baba mwenye kulea mimba ya mke wake akaona kwamba yeye kapitishiwa muda sana, na akaona kwamba yeye kataabishwa sana na ile mimba ya alokuwa nayo mke wake, bali aone kwamba wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwa Allah tabaraka wa taala kipo katika mipangilio maalum, na Allah tabaraka wa taala amekitaka kiwe vile. Nimalize na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaosema, ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Analolitaka Allah tabaraka wa taala lazima liwe hilo hilo, lakini asilolitaka Allah tabaraka wa taala halitokuwa vyovyote itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu kama amekupangia ugumba, hali hiyo haitobadilika. Mwenyezi Mungu kama amekupangia watoto wa kiume watupu, jitahidi kwa kuchunga tarehe za watoto wa kike, hutoweza. Lakini Mwenyezi Mungu kama amekupangia watoto wa kike pia, jitahidi kuchunga tarehe za watoto wa kiume, hutoweza kuzichunga. Lakini Mungu kama amekupangia upate mchanganyiko watoto jinsia zote mbili, jitahidi kuwakimbia, hutoweza. Kwa kuwa Allah innahu alimun qadir, Allah yeye ndiye mjuzi na yeye ndiye mpangiliaji wa mambo yote, yeye ndiye anafanya analolitaka. Tumombe Allah tabaraka wa taala ajalie tuwe katika watu wanaoridhika na makadirio yake katika nyanja hii ya uzazi. Lakini tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie vizazi vyetu viwe ni vizazi vyema, vizazi vya kutukubali na si vizazi vya kutukataa. Isiwe sawa na yule mtoto aloambiwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu waladun ghairu salih, kwamba Nuhu huyo mtoto si katika watu wako, kwa kuwa yeye ni mtoto, si mtoto mwema, anayefanya anayoyataka yeye na wala hasikilizi unayoyataka wewe mzazi wake. Waalamu wa ayuha alikhwa anna Allah tabaraka wa taala amarani wa iyyakum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi almuqarrabin wa thallatha bikum ayuha almu'minun sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب
وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا عالم سر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.